Mungu ninakutukuza, Baba yangu ninakuinua. Asante kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa upendo, asante kwa kunithamini, asante kwa kuona sisi ni watu wa thamani. Asubuhi ya leo watoto wako tuko mbele zako, tumenyenyekea chini ya dali lako, tukiomba rehema zako tena. Bwana, tutakase kwa damu yako ya thamani, turehemu sawasawa na fadhili zako asubuhi ya leo. Yesu Kristo mwana wa Daudi, tunaita damu yako ya thamani, damu yako ya Pasaka iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yetu, itutakase na kutuosha kwa damu yako ya thamani. Mandarabashaka rabasika. Kila moja mahali popote unapofuatilia maombi haya, nenda mbele za Bwana, omba rehema asubuhi ya leo. Risa kamanda roboshaka. Sante Roho Mtakatifu kwa rehema zako, tuoshe Bwana, tusafishe kwa damu yako ya thamani. Roho Mtakatifu, neno lako linasema katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 1 na mstari ule wa 16 ya kwamba Bwana, dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama bendera, utasafisha kuwa nyeupe kama theluji. Yesu Kristo mwana wa Daudi, tunasi damu yako ya thamani asubuhi ya leo ikatuoshe na kutusafisha katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Risa kandara mashika. Takasa mioyo yetu, takasa nafsi zetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, tunakuita tena, tunaita nguvu zako. Yesu Kristo umesema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 1 na mstari wa 8 kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Baba, tunaomba nguvu zako zikatufunike asubuhi ya leo. Tunahitaji nguvu zako kuu, nguvu zako. Tujaze kwa nguvu zako Yesu Kristo, tupe nguvu ya Roho Mtakatifu juu yetu tena asubuhi ya leo. Rika masanta ramasha kabako ribasika. Omba nguvu ya Mungu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba nguvu zako, nguvu zile za upako wa Roho Mtakatifu Yesu zije juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nijaze kwa nguvu zako. Kila mmoja atamke unahitaji kujazwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu zako pekee haziwezi kukusaidia, lakini kwa nguvu hii ya Roho Mtakatifu ikija juu yako utafanya mambo ambayo sio rahisi kufanya. Nami ninaomba katika jina Yesu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ije juu yako katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Andika sema amina, comment sema amina katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Niko hapa asubuhi ya leo, ninaamini kabisa Mungu amekupa kibali na neema kubwa ya kusimama mbele zako, na mimi ninakualika asubuhi ya leo. Sijajua unapita kwenye changamoto gani, unapita kwenye hali gani, na unatamani kumwona Yesu akitenda kazi. Umepitia kwenye machozi mengi, umepitia kwenye changamoto. Ninaomba usiendelee kulia na changamoto zako. Bado Yesu anafanya kazi, bado Yesu anaokoa, bado Yesu anaponya, bado Yesu anafungua. Nataka uchukue hatua ya kiimani kabisa, kuamini kwamba iko nguvu ya Mungu. Bado Yesu anatenda mambo makuu. Uchukue hiyo namba ya WhatsApp, unaomba unijulishe unapitia changamoto gani. Niandikie changamoto yako, tutasimama na tutaomba. Lakini pia tutakujoin kwenye group letu za maombi, na Mungu ataenda kudhibitika kwa namna kubwa sana. Rika mando robo shakarabasika. Oh, ninaona nguvu ya Mungu ya ajabu sana. Hii ni nguvu ambayo itakusaidia kila asubuhi. Hii ni nguvu itakayokusaidia kila asubuhi. Aramasaka ya bokosh. Rekamanda ramasaka raboshik. Hii ni milango ya asubuhi. Kwenye ile Zaburi ya 37, kwenye Zaburi ya 37 na mstari ule wa 29, hii ni milango ya asubuhi. Biblia inasema wenye haki watairithi nchi, nao watakaa umo milele. Na ni mstari mmoja tunataka ni usome. Wenye haki watairithi nchi,
nao watakaa umo milele. Nataka nizungumze nguvu ya kurithi. Anaposema wenye haki watairithi nchi, maana yake anazungumza vitu vikubwa viwili. Moja, anazungumza mwenye haki. Namba mbili, anazungumza kurithi nchi. Mwenye haki ni mtu gani? Nianzie pale. Tunapozungumza mwenye haki, tunazungumza yule ambaye ni mtu ambaye kwanza amemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hiyo namba moja. Ukishakiri kwa kinywa chako Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe tayari umeshakuwa mwenye haki wake. Kwa lugha nyingine ya Kiingereza tunasema a righteous people. Righteous people. Unapomaliza kukiri, ili uite mwenye haki, ni kutembea katika neema ile ya wokovu. Yaani kukaa na kudumu katika wokovu ni kazi ya pili. Huyu anaitwa mwenye haki. Kazi ya tatu ya mwenye haki ni mtu ambaye amekubali kutembea kwenye maagano ya kimbingu. Yaani kutovunja maagano au kukaa katika agano. Mungu anataka watu wanaokaa kwenye agano. Ibrahimu anasema ninafanya agano na wewe, na Ibrahimu akakaa kwenye agano wala kuvunja agano, akatembea na maagano ya Mungu kila eneo na kila kona. Pale ambako aliitwa na alikopelekwa hakuacha lile agano. Maana yake huyo tunasema ni mwenye haki wa Mungu. Sio yule ameanza leo kesha ameacha. Hapana, ni mtu ambaye anatunza maagano. Mwenye haki ni yule mtu ambaye amekaa kwenye ibada, anaabudu, ndani yake amebeba moyo kumwabudu Mungu na kutomuacha. My Jesus glory. Mwenye haki anatembea kuwa ni mtu asiye na mawaa, mtu ambaye asiye na dhambi, mtu ambaye atendi dhambi. Huyu anaitwa mwenye haki. Ziko sifa nyingi sana mimi, lakini nataka nikupe hizi sifa 5 tu. Unapokubali kuwa mwenye haki, Mungu anakupa neema ya kurithi nchi. Ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Yeshua sura ile ya 1 na mstari wa 3, Biblia inasema Mungu akamwambia Joshua, akamwambia kila mahali utakapokanyaga kwa nyayo za miguu yako patakuwa pako. Tokea jangwa la Lebanon mpaka mto Frati patakuwa ndio mipaka yako. Anasema na kila utakapokanyaga nitakupa wewe kurithi. Umeelewa? Kwa hiyo akamwambia atampa yeye kumiliki. Soma hata Kumbukumbu la Torati 11:20 pale 25, utakuta maneno mazito. Anamwambia Yoshua namna anavyokwenda kumpa nchi na yeye kumpa urithi. Kwa nini Yoshua anapewa kazi hiyo? Ni kwa sababu ndani yake alikuwa amebeba kwa mwenye haki wa Mungu. Alitembea na Musa vizuri na akakaa kwa Musa vizuri, akatembea vizuri kwa Musa, na tunaona Mungu anampa neema ya kumiliki. Yoshua peke tunaona anaanza kuteka miji, anaanza kuteka miji ya Ai, anaanza kuteka miji ya Yeriko, yote ile miji ambayo wakati mwingi ilikuwa imeshindikana, lakini Yoshua anasimama, anaiteka ile miji na anaimiliki. My Jesus. Sasa watu wengi sana wanataka kurithi nchi, wanataka kuwa watu wakuu, wanataka kuinuliwa, lakini hawajali kwamba wewe wenyewe ni wenye haki. Kama ujali kwamba ni mwenye haki, kuna matokeo utayaona. Kubali leo, tembea na nguvu ya Mungu. Kubali leo kuwa mtu wa Mungu. Kubali leo kukaa kwa ibada. Kubali leo kukaa kwenye maagano ya Mungu. Utaona unaanza kurithi nchi. Kurithi nchi ni kurithi neema, kurithi mafanikio, ni kurithi kuinuliwa. Nataka nikwambie, kama hauna agano na Mungu, hauwezi kufika kwenye viwango ambavyo unatamani kufika. Huwezi ukarithi nchi. Glory to Jesus. Kurithi nchi maana yake ni kutajirishwa, ni kuinuliwa, ni kufanikiwa. Hallelujah glory. Hallelujah glory. Sasa unapotaka kurithi nchi, unapotaka kufanikiwa, kuna maagano. Kuna maagano. Huwezi kwenda kwenye viwango vikubwa kama wewe una agano.
kama una agano. Huwezi kurithi nchi kama una agano. Haleluya. Kama una agano hautaweza kurithi nchi. Kama una agano hutaweza kufanikiwa. Kuna kitu nataka nikupe siri kidogo ya kurithi nchi. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako. Unaona, kama hivi leo, unaona kuna agano. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Umesikia? Sasa unataka Mungu akupe utajiri, lakini una agano. Wakati ninaomba Mungu akaniambia lazima uweke agano la kuwa tajiri, ndio utaweza kurithi. Hili linaitwa agano la utajiri. Agano la utajiri likoje? Agano la utajiri ni hili. Nimekuambia mambo ya kwanza ya toba nimeyamaliza, sasa nimeingia kwenye kurithi. Utarithije sasa nchi kama mwenye haki? Maana yake lazima uwe na agano la utajiri. Na agano la utajiri linafanyikaje? Agano la utajiri, unapozungumza habari ya fedha ni fedha. Maagano ya utajiri yako mengi sana kulingana na viwango unavyotaka kwenda. Agano la utajiri linakwenda kwa sadaka, aliendi tu hivi hivi. Kama unataka kuwa mtu wa kawaida utakuwa ni mtu wa kawaida. Kama unataka kuwa tajiri utakuwa tajiri. Wengi wanaenda kwenye maagano ya waganga, wachawi na washirikina ili warithi nchi, ili wawe na maagano. Sasa wewe una agano gani? Kuna maombi maalum ya kufanya agano la utajiri. Na ukitaka maombi hayo, njoo inbox kwenye WhatsApp niandikie, nataka kufanya agano la utajiri. Nitakupa maelekezo ya kufanya ile agano la utajiri. Kwa sababu agano la utajiri, iwe agano la utajiri, lazima kwanza ni sadaka. Utaanza sadaka. Watu wengi hawapendi kutoa sadaka, na wanataka kuwa matajiri, wanataka kuinuliwa. Sasa utaki kutoa sadaka, lakini unataka kuinuliwa. Kama unataka kuwa tajiri, kuna maagano makubwa. Unaweza kuanza na sadaka fulani, ukaenda kwenye kiwango fulani, ukaenda kwenye kiwango fulani, ukaenda kwenye kiwango fulani. Kama hauna agano la utajiri, hautaweza kufika. Kwa hiyo kuna maelekezo namna ya kufanya maagano. Watu wanaenda kwa wachawi wanafanya maagano. Na leo hii tunaona watu wameua mama zao, wameua baba zao, na leo hii unaonekana wana pesa. Unaona? Ni mali tu za kidunia. Lakini kama unataka kuwa tajiri kimbingu, lazima na wewe na agano la utajiri. Nitakufundisha namna ya kufanya kwa agano la utajiri, kwa wale ambao wanataka kuwa matajiri wakubwa, kwa wale ambao wanataka kuinuka sana, kwa wale ambao wanataka kuwa watu wakuu. Tufungue milango mikubwa ya utajiri. Siwezi kaieleza hapa, nitaomba tu kwa ujumla. Lakini wewe ambao unataka kufanya agano la utajiri, utanitumia message kwenye WhatsApp, ambia mtu wa Mungu nataka kufanya agano la utajiri. Utaona vile ambavyo Yesu anaenda kufanya kazi kwa namna kubwa. Glory to Jesus. Mimi nataka niwaombee wenye haki kurithi mema, kurithi utajiri, kurithi vitu vizuri. Iko neema ya wewe kufanikiwa, iko neema ya wewe kuinuliwa. Nataka popote pale ulipo uinue mkono wako tunapokwenda kuomba. Glory to Jesus. Na kama una sadaka yako, basi chukua sadaka yako, na hiyo sadaka tutaiunganisha kwenye maombi, lakini tutaachilia neema ya wewe kuwa na agano kubwa la kuwa tajiri mkuu. Naomba kamata sadaka yako popote pale ulipo, na inua mkono wako. Sema, Bwana Yesu, nimesimama mbele zako kama mtumishi wako. Asubuhi ya leo nimesikia ya kwamba wenye haki watairithi nchi. Na mimi Bwana nimesimama mbele zako kama mwenye haki wako. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, nipe neema ya kurithi mambo makuu, mambo ya neema iliyofunguka, baraka iliyofunguka katika jina Yesu. Roho Mtakatifu, nifungulie milango, nifungulie neema katika jina Yesu. Nipe neema ya kurithi, nipe neema ya kurithi, nipe neema ya kurithi katika jina Yesu. Roho sakandara mashaka kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, pe neema ya kurithi nchi mwenye haki wako katika jina Yesu.
fungulia neema, fungulia neema kwa ajili ya mama huyo, fungulia neema kwa ajili ya baba huyo, fungulia neema kwa ajili ya kijana huyo, in the mighty name of Jesus. Baba, nafungulia utukufu, Baba, nafungulia neema, Baba, nafungulia mambo mazuri asubuhi ya leo. Ora mashakatata, ninamuunganisha na nguvu zako, namuunganisha na utukufu wako katika jina Yesu. Ninafungulia utukufu katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mungu akupe neema ya kurithi. Sema amina, amina, amina.